Umefanya ile search mzuri kweli? Iko fiti. Mwalimu hapa hakuna kitu yenye kwa hapa tu ni nguo peke yake na tai. Na hii kitabu yangu yenye nasomanga revision na. Nguo hiyo mfuko kwanza. Tumejua siku hizi mume improvise na mna ya kuingiza vitu kwa shule. Sasa si unaona hapa hakuna kitu. Naam. Hii ni kalamu na kitabu. Nguo hapa. Wapi? Hapa hii kubwa. Hii kubwa si nimekuambia hii ni mbuleza na hiyo ni uniform. Yeah, ni uniform. Hakuna kitu kingine. Weka hii mfuko hapo. Unajua wewe na kuanga na mambo zingine mingi sana. Na hii nguo haijafika juu ni ya wapi? Si nguo mwalimu iko sawa, ona. Iko sawa sawa? Eh, si pipe hii. Hey. Ona hata inapita hapo. Eh, sawa sawa. Naweza ingia kwa shule. Sawa. Hebu ngoja. Ngoja, kuja. Sitengeneza shati mzuri. Sasa mwalimu unajua hii shati yangu nimeona sana mwa huko nimekula mahindi bichi sana. Na hii ni nini? Mwalimu hii sasa nimeona sana naona sasa inaikuwa na inua jiko. Hebu toa hii shati. Mwalimu hii ni kunaona acha doubt. Toa shati. Ehe, mnaona sasa? Nimeona sababu ya kukuitisha mzazi. Tumejua sisi kama walimu siku hizi mume improvise namna ya kuingiza vitu ambazo ni haramu kwa shule. Mwalimu nisamee. Nikusamee? Eh. Ako wapi soja? Ameenda. Toi. Toa. Ni simu umekuja nayo shule? Ya mwalimu. Unataka kupigia nani? Mwalimu hii ni remote. Hii ni remote. Eh, ni remote. Hiyo ni alikuwa unajua ile ya huko kwa DH iliharibika sana, ilikuwa inakuja juu system yetu inatusumbua sana Fridays na weekend. Chukua mfuko yako, vaa shati,
urudi nyumbani uende ukuje na mzazi. Yeye hakuna kuingia shule siku gani ile siku yenye utataka. Sababu wewe umekuwa malaa. Mwalimu mimi sio malaa. Mwalimu mimi shule mimi ndio huwa napita mtihani. Wewe urudi nyumbani ukuje na mzazi. Toka. See you many when I see me.